tulifanya mkutano na tumepigana pamoja na usaidizi kutoka serikali kuu, mashirika mengine ya kimataifa kama FAO na serikali yetu ya Marsabit, tumejaribu sana. Lakini hata sasa tunapozungumza vita vinaendelea. Na kuhuzunisha ni kwamba nzige wanaendelea kusawana. Na sasa kwa saizi tuko na wazao wa pili kwa nzige, second generation of locusts, zimezaa na zinaanza kukua. Na zikikuwa zitaharibu vegetation, nyasi na miti ambayo inakuliwa na wanyama ambao tunafuga. Kwa saa hizi idadi kubwa ya ekari imeharibiwa. Itakuwa ni tisho kwa sababu tutakuwa na njaa. Iwapo nzige hao watazaana waende pengine wazao watatu, hali yetu itakuwa ni hatari ya kusikitisha. Kwa hivyo kwa serikali kuu pia, usichukulie kama vita hii ni vita rahisi. Najua vizuri COVID-19 ilipokuja tumelegeza, pengine tumelenga zaidi ugonjwa huu, lakini nzige pia wanaendelea kwa haribu mimea ambao wangestahili kuwa chakula kwa binadamu na kwa chakula pia kwa mali yetu. Kwa hivyo ni hatari, na mimi nasema kama kiongozi tunahitaji kuchukulia haya kwa umuhimu zaidi, hasa sehemu za Novor na sehemu za Laisamis, sababu hizo sehemu ndio zimekumbwa sana kwa sasa. Ya mwisho kabisa, watu wetu, najua ni wakati mgumu kwa sababu ya ugonjwa huu, lakini si wakati wa siasa, ni wakati